وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. بعد kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Yusuf Omar Mashaka, nikiwa mwenyekiti wa kawanda hili la Umu Salama likiwa hapa ndani ya Mama Bibi Diani. Tunashukuru leo hii tumejaliwa kupata wageni kutoka kwa Mama Beauty Foundation, ambao wageni hawa alhamdulillah wamekuja si kwa ajili nyingine isipokuwa kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya madrasa na msikiti katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo leo hii Mama Beauty Foundation wametuletea water pump ambayo itaweza kupump maji kutoka chini ya kisima hadi juu ya tanki. Tunawashukuru sana Mama Beauty Foundation kwa msaada wao huu waliotuletea, na inshallah tunaombea Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri, awazidishie moyo, awapatie moyo wa kusaidia hapa na kwingine. Kama tulivyosikia, Mama Beauty yeye husaidia mayatima, madrasa na mengineyo. Hapo tunamwombea Mwenyezi Mungu ampatie nguvu kwa juhudi zake kama hizi, ampatie uwezo, ampatie afya, ampatie maisha marefu inshallah taala. Tukiwa hapa katika Umu Salama, kawanda hili la Umu Salama, bado tungeliomba Mama Beauty ama na wahisani wengine, insha Allah tukijaliwa, kama tungekuwa na uwezo wa kutusaidia na fence. Tuna matatizo ya fence hapa kwa sababu ya wanafunzi wetu, na tuna matatizo ya tanki ya maji la kuhifadhi maji. Kwa hivyo hilo tumemwomba Mama Beauty na wahisani wengine, insha Allah taala Mwenyezi Mungu akijalia awawezeshe kupata msaada huo, tutashukuru insha Allah. Mm-hmm. Mm-hmm.